wasiitikie kutumiwa kwa maneno ya kura. Na regime ya William Ruto itaheshimu chiefs wetu na assistant chiefs watumikie wananchi badala ya kupewa hii kazi wanapewa na kibisho ya kufanyia kitadawiri kazi na galau wote karibu wote wamekataa hapa Mlima Kenya. Na naambia Karanja Kibisho awate kuharas chiefs wetu. Watu chiefs wetu ni watu decent. Karanja Kibisho, kama unataka kura, chukua hii microphone, obea hiyo mzee kura, wacha kuhadaa na kuintimidate chiefs wetu wafanyia hiyo mtu kazi. Tutakuzania ndio. Nitakuzania. Mwerike dawaka nana ni William Ruto. Na rigadwa gasagwa. Hawa agere. Mwana miji aha. Miji ye sawa. Nimuga adhura miji. Atuke gavana wito. Mena murago. Oi gaseri taruga mahu gaseri gaitu. Gaseri gaitu ye kau au. Nimuga ikia bere. Ine mutuye gaseri ne wakiri. Na bukera da wakiri mwega adhura kaka mwazo mega. Nimuka musagora. Wa mwisho. Ya mwisho. Munajua nataka tusikizane Kirinyaga Central. Sawa sawa Kirinyaga Central. Si munajua mimi ni mbunge wa Kiharu. Si munajua hivyo. Mimi nataka niwaeleze kitu. Kiharu tuko na shule za msingi 112. Nitaragwithania. Dukuru hizo sio za sia Kiharu. Igana rai 12 nitwekirite tairo ciothe na yana academy. Na nitwaritie na gitari akanjira thukuru cianyu nita adhad ya cia Kiharu ajira mwaka wake wa mbere thukuru cia Kirinyaga Central igakorwo ihana cia Kiharu ciothe ekirite tairo na ihana academy. Nimukunjitikiria mwacagura gitari ndimunyite guoko ndimuonie kuria bara ciumaga kuria maaĩ maumaga kuria maendereo maumaga uria gwikira tairo na ejeto. Thengio muno Ngai amurathime. Haya tugaithanie ciarera ime Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Kirinyaga na Kirogoya mumeamua ni William Samoei Ruto. Nimuthimete thuti ya kumwapisha. Mimi nataka niwashukuru sana na niseme leo serikali ya Amerika imetoa ilani yauga andu a Githumo kwa andu ne marathie Githumo matigathie Githumo ni gwakwo na haro kou ni kuonania andu aria nitugeka atia. Kwa hivyo mimi nataka niambie Matiangi na PS Kibicho, zile malori ya security na security ulikuwa unasema unatuma Eldoret na Nakuru, usitoe Nakuru na Eldoret, tutakuwa na vita, usipeleke huko Kisumu. Si ni sawa? Na mimi nataka niseme, sisi tuko na agenda, rais wetu wako na agenda, si ni ukweli? Huyu mwingine ako na agenda. Alikuja hapa, alianza Nairobi na TBM na Tialala. Akazeeka akaanza kusema vijana fire. Sasa tena ako kwa mradi mwingine anasema sijui puliza firimbi. Na hata hana hewa ya kupuliza hiyo firimbi. Anaweza kuuliza hiyo firimbi? Si mnaona anashinda fu. Kwa sababu amezaeka, si ndio? Alafu anakuja hapa anaambia wamama acha wasi salimia wazee wetu usiku. Tunataka tumwambie asikuje Kirinyaga kama ana agenda ya kuharibu maboma za watu, si ndio? Akae huko wako huko bondo kwake, si ndio? Sisi chuma yetu bado iko moto, si ndio? Maneno ya kutuambia sijui ate tusisalimiana na mabibi na mabwana, hiyo asahau. Sisi tutasalimiana na tutaamuka asubuhi mapema kupigia William Samoei. Mtaamuka mapema kumpigia. Ya mwisho nikienda kukaa chini. Nyinyi mshaisikia tukitusi Rais Uhuru Muigai wa Kenyatta? Sisi tushaimtusi. Tukimwambia vijana 500 hawana kazi, hiyo ni matusi. Tukimwambia unga imeenda juu, hiyo ni matusi. Tukimwambia fertilizer iko juu, hiyo ni matusi. Sisi tunataka tuambie rais, tunakuheshimu na tunataka uende kwa heshima. Na todojione toele. Nyinyi mnajua gotile mwana vyo vyara akainuka atakonega na zetiguo.
Si munajua hivyo. Hakuna mlevi anaendanga nyumbani kama apigi makelele na mimi sijatusi mtu, si ndio? Kwa hivyo nyinyi muamuke mapema, mpige kura, tuingize William Sambo. Governor ni Anne Waiguru. Senator ni nani? MP ni nani? MCA no. Nyonia inamoko maga, inamowokera, inamowokera. Asante ni sana, God bless you. Harambe UDA, kazi ni kazi. Nimukenete andu wa Kirinyaga Central. Mheshimiwa Rais wa tano na naibu wake, hapa tulikuwa na mgeni, alikuwa kwa hii kiwaja, and kwa mira zetu tukijua mchawi ameingia kwa kiwaja, we must do a cleansing ceremony. Tuinue mkono. Mungu Baba, kuna watu walikuja hapa wakiwa na kitendawili, na babu wino akafanya maneno baya hapa. Sasa Mungu, tuna kresi dhambi yote. Tumugharaibu. Tumugharaibu. Ugai madhima kiomaga. Marotoma. Rais wetu watano. Hawa watu walikuja hapa na wakafanya tabia baya. Na watoto walikuwa. Mliona babo wino akifanya bedova hapa Kiroboya. Adia kekagatia. Niwaambie, sisi tumejipanga kama team. Niulize watu wa Kirinyaga. Martha Karua. Sini 2017 nitathengeshe tiogwo na duraleta kana na mujua vizuri kama alitoroka wakati ya Kibaki akichaguliwa, God forbid, but imagine amechaguliwa, atukane na Miri ya Thiambo, atukane na Bobo Wino, pande ingi atukane na Juliet Mohamed, atasimama? Si ataweka bendera pale Rupingase? Tutakubali hiyo watu wetu? Niyo rando wa naivavau, ando itinande mwerezo zikaziga sirakau. Na kisa matura na kinya nchikora wa muiruta, runguru wa lewe kumandazi na vau. Na kisa matura na uwa, totikaziga sirakau. Ne uwa, mweri kenda wa kanana kwena mwevoko. Mweri kenda wa kanana kwena ande? Tosagona mwendo, atioe kwenda haya white na ya buraki. Ne uwa, tosagona mwendo, ana koro, ake ingata shukuru. Neguwa? Mheshimiwa, mulio na foundation ya mudhokicho siku hizi. Watu wetu, tushike ipi mkono. Sasawa? Wapi kura za mshinda hapa Kiroboya? Wapi? Mungu awabariki, tukutane tarehe 9 mwezi wa 8. Asanteni. Kiroboya, Kiroboya, our fifth president, Gugato Maundu Otuiri, our fifth president, Gugato Maundu Otuiri, oje tekerie kamwe, dhake kabindio, meigu andu ahora maratha akironea zimio, makile na yotoko thirikarini. Number two, dhome kavasi kamwe kamba imboto ondo mundu wangai. Na joka ndegri na karuimbo. Kito tegwa ndo ito? Baune vio? Goku, tukoreto tukibenyo ne azimio. No madhi kure maradhiye, kure ndo maratu bangira. Na angwenda, mudhikireli yoba nini, mute kariye muigwe. Mimi natoka hapa Migori, jiradienu hapa. Kwa constituency naitwa Suna East. Hapa Nyanza, sisi ni watu moja, sisi ni jamii moja, usio na wasiwasi. Baba akishinda, serikali ni yetu watu ya Nyanza.
Sitaki hiyo watu wenzetu wasikie hiyo, mtai kawe inaanza kazirika. Lakini hata nyinyi mlikuwa nayo mpaka 20 na kadhalika. Sasa safari hii ni watu wa Nyanza. Mtai utakuja hapa kama mgeni. Asa nimoigwa. Thirikari ya mbamba ni yao. No ya Ruto ni yao. Ni twatikanirie turathura Ruto. Ni tugwetikira watu ekage ni thirikari ni ya mbamba. Ando ito tutikebingena mwana thura ri na tutigacubirire mwembe ni mukabuku. Yetegu ando ito. Bagu bange wa fifth president onje kelie jo dome kabasi kangeo kamwe. Tondo ni toyo mundu wa ngai. Ni ugutaurirwo makeria ni thigarirwo ni juni wege koyo. Thaburi kibao. Kamubari gakanana. Irauga andu amwe mehokaga ngari ciao cia mbarathi. Ari ange mbarathi ciao. No ithwe twehokaga ritwa ria mwathani ngai witu. Maretu kuga magwethe mu. Ugai mu. Maretu kuga magwethe. No ithwe. Ithwe turugamete andu a UDA. No ithwe. Turugame na igoro twihande ki. Twihande ndwe. Na mwetekia to bamwe. Na mwetekia ni turasinda. Na deputy president. Haya. Aibu asinde. Haya, ni mwekame mpaka natuinaga eh. Undu wa mbere ndamuria atumia kirugu ya kai mutaringe mi mukuga nge mi kai muto eruto. Kile mutu ratu inaga. Tuthie direct. No to kwambiria na kwa kwa niguo. Naruto ne kwa kwa asia nge nego thimira. Naruto ne kwa kwa asia nge nego thimira. Mamenya yu toko kire njaga ino ni ngome ya UDA ni ngome ya ndoe huko tena nafasi ya ndo wange huko ni UDA kwa mbele ya igoro nginyadhe kaya muradhi muno huyo ni sene kawa nyumura murango. Wakiri wanyu, ureo kamagamero udia ikareire njege,
Tareki kenda mwari wakanana nemoke yumeria. Modure gasheri. Modo are parliament. Gamote tagere. Wakinya ballot paper ini agitekea woman rep. Ogadhie urare namba idana uge ala. Ugai ala. Neko gaka gasheri. Nageta go Jane Jerry Maina. Tegeta go atia. Na jashi motika make Maina nevava. Sawa sawa. Nemo kantra William Samoei Ruto. Narigadi Gashagua, Nemoni Riorea Konja Kojide Tata, Akemoni Aro Kongo, Alafu Sasa, Nataka Tufanye, Oth, Sawa Sawa, Oye Gwoko Wakukwara Itigoro, Namosho Kera Duda Wakwa, we, the people of Kerugoya, do solemnly swear, that on 9th of August, We shall vote in William Samoei Ruto and all UDA candidates. So help us God. Asante ni sana na upenda. Aya, wacha MCA wa area asebe jambo zindio. Anatosha atoshi. Aingie asiingie. Harambe! Harambe! UDA! UDA! Kazi ni kazi! Mareto ni Eric Murithi Moshina! Incoming MCA Kerugoya! Murihikane atia! Neguo! No kweka undo direnda kumwera! Kwe undo musiari wa kwanje ragange kora! Akanje raterere! We Murithi ni orari toge kora ate ni oya katia none kuanje raje ragangi mare teguo no meka mongi akana bage sogo karari tagage katia karari tagage katia tondo keiga na mi jita mondo gwe toga serie kabori na ke mondo ke uya getanda wiri robe kake kera tetegeke ate ni ondo ate ne morari kanaga kiuga tegeke ate ni ondo ate Hey, nale ule, nyaoki na gotu elanegeke ate ni ondo ate. Kwa agula he, kemondo ke utogeke na wili baro kevye ko, kevye mba, na kevye na kamuangi ya kaukevyo bageria na koko. Uga santeni sana Mungu abariki. Aya, munataka mijimiji gavana wetu, wa Igoro waendele ya siendele, apewe ya sipewe. Anatosha atoshi. Wapi duru ya minji minji? Wa kitaifa na msemaji wa hapa mlima Kenya
Speaker of the National Assembly, the Honorable Justin Muturi. Kerenyaga. Kerenyaga Central. Kareke, kama tuita shira. Enyuweza shira nyuwe. Haya. Gopo metu wa uru wakio kila kuga kwa hebae. Yine takiwa wakua kwa kwaheri. Mwamudhuleta maita mere. Infakta maita matato. Mwaka mwudhule tuwe na dati. Na tuwe na sabazini mwaka mwudhule maita mere. Yeti mwo. Yine uru na hiyo kwa watika na ziko izano. Kini kwa kwa haki ziko kwa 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 heri bye bye. Ni hale ya waka kwa kwa. Eh? Tosike mwera uru kwa heri bye bye. Na uru le. Hadu wakoka kwa kwa bye bye. Nyodu wakola mwamu ekire mwamu heile heshima. Komo dhura president. Atehera tomejabali ya reka kwa hore ya Kisumu na Kakamega. Kuli ataha ilo kuro ne mwe. Eh? Gimu tihondi ya galeti hile. Ona television hile. Ato ona umoze aliona kuhu. Eh? Ni madharasu madharau. Ni madharasu madharau hiyo. Hile tizo tumo nyitirete uhuru miaka ya kumi. Atu wani eshi mele kwa uhuru. Eh? Atu wakile njaga. Netu waku ya atelele uhuru. Netu waku ya leza mono. No, laila eku ande makiria. Ekana na kwa ubondo. Na anu waka watuwe na naeke woko. Kana ni azi anu watu wakile njaga? Eh? Hile utu uhuru na tufezi ya mono. Ate tuza wa miake ya kumi. Uhuru wana miake kutileza ziko izano. Dago wako kuwa asante, asante, adu wakwa, eh? Ate ujulu waka wako sagana, waka wako negena, eh? Kuruma, kuruma ato wango liya. Toke mori ya tele, uhuru kaitua wekiri atia. Uhuru tuambie, tulikukosea wapi? Tulikupatia kura kwa roho safi, sasa imebaki siku tano, si afadhali tu utembee, uambie watu kwa heri, na heshima ile kwa heshima ile mlinipatia. Sasa yeye ako kwa mikutano ya usiku na nene gazeti chia negete, na mnajua hiyo magazeti ina haiwezi kuandika kitu mzuri ya William Ruto, eh? Ati Uhuru anakubali kwenda kufanya mikutano ya usiku ya kutafutia Raila Odinga kura kule Kisumu. Kwani Uhuru wako na kule Kisumu, eh? Uhuru iko kule aliwacha Kisumu. Ni in fact, na anaenda huku amekaa siku tatu. Ashaka kaa siku tatu hapa Sagana. Eh? Andu wakire nyaga. Netuwa kuwela Uhuru kwa heri bye bye. Uhuru Kenyatta kwa heri bye bye. Imebaki siku tano. Enda tu ya tono upumzike. Pale Ishaweli. Mungu akipenda tutaonana. Lakini mambo ya uchaguzi, tafadhali wachana nao. Sisi watu wa Kirinyaga, sisi watu wa Mlima Kenya, tumekata kauli kwamba kiongozi tunayemchagua tarehe tano Jumanne hii inakuja atakuwa William. Atakuwa nani? Hivyo ndivyo tumesema. Haya, bodi ya Kiolia. Ati ni William Samoei. As many as of other opinions say, ah! As many of the contrary opinions say, no. The eyes have it. The eyes have it, Kirinyaga, you have it. We love you. God bless you. Tangu Mwai Kibaki aende, hamujaongezwa mshahara na marupurupu. Ndio mumekuwa na matatizo, mumeanza kusubuana na raia mkijaribu kutafuta. Lakini kwa sababu hii ya serikali ya mahasala, hatutaki mahasala asubuliwe na polisi. Hawa polisi tutawapanga. Ndani ya siku 100 tutaongeza mshahara na marupurupu, pia hawa wakae mzuri.
Lakini tunataka hao mapolisi officers tumeongea na hao wakuwe wangwana. Wakipata mshahara wapate kitu kikubwa, wawachane na mambo ya kitu kidogo. Na pia tunataka polisi wakuwe marafiki ya raia. Mtembeleane, muende shule pamoja, muende kanisa pamoja, mcheze mpira pamoja. Tunataka hao polisi wakuwe kama Amerika. Polisi akuwe ni rafiki ya raia. Kazi ya polisi ni kuchunga biashara, sio kuhangaisha biashara. Mwaka ujao, January, tukilipa hao polisi mzuri, tuwaongeleshe, wabadilike, wakuwe marafiki ya raia, tuwanunulie magari, tuweke mafuta. Mkipatana na polisi usiku, kama umekunywa moja mbili ya kutafuta usingizi, akikuweka kwa Land Cruiser, asikupeleke police station, akupeleke nyumbani kwa bibi yako ukapumzike. Nekuwado ito? Nituwaneka nila? Hakuna awidi ya mruto na negaliwa alashagua, hakuna awidi ya mruto na negaliwa alashagua. Asanteni sana. Basi, wangwana wa Kirinyaga tumekubaliana jameni. Kerugoya tumekubaliana. Ni UDA ama nzi UDA? Ebu nione kura ya UDA, hapo nione kura ya UDA. Harambe! Harambe! Watu wa Kirinyaga, mjue tunawapenda sana. Tunawatakia baraka ya Mungu. Mwadhani ya muradhime. Na jameni, tarehe 9 mwezi wa 8, tusimame pamoja, tutengeneze serikali yetu ambayo itafanya kazi kwa Wakenya wote. Asanteni sana na mjue tunawapenda zaidi. Thank you very much. God bless you and we love you, the great people of Kirinyaga County. Tunawapenda sana. Thank you very much. Aya.